Young Africans dhidi ya FAR Rabat. Kitu gani hasa kimeongezeka kwenye kikosi cha Yanga, ujio wa huyu kocha mpya, lakini pia performance kwa ujumla ilikuwa ya aina gani, na nini hasa kimewafanya Young Africans wakapata ushindi wakiwa katika ardhi ya nyumbani, kitu ambacho watu wengi walikuwa wakitarajia? Kwanza hongera kwa klabu ya Yanga kwa kujiwekea rekodi yao wao wenyewe. Yanga tangu dunia kuumbwa haijawahi katika hatua za makundi klabu bingwa barani Afrika kushinda mchezo wa kwanza. Haijawahi. Tangu dunia kuumbwa wameweka rekodi yao wao wenyewe. Wameweka rekodi yao wao wenyewe. Kwa kwanza hiyo hongera kwa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans. Lakini cha pili umehusiana wapi ambapo kocha mpya nimeona ameongeza nini kwenye klabu ya Yanga. Yanga ni mabingwa mara 4 mfululizo wa michuano yetu ya ndani. Yanga katika miaka hii minne kwenye michuano ya kimataifa, yani ngazi ya taifa CAF, michuano ya CAF, ina makundi mara 2, ambapo mwaka jana pia haikuweza kuingia robo na mwaka huu iko makundi. Lakini katika miaka hii ina finali moja ya kombe la shirikisho. Lakini katika miaka minne hii ina robo finali ya klabu bingwa ile na Mamelodi Sundowns. Kwanza Yanga tayari ilishakuwa na uwezo kwa kuonesha wanao ina kitu cha kufanya kwenye michuano ya klabu bingwa. Lakini kulikuwa na kuzorota kutokea michuano ya klabu bingwa mwaka jana. Ilianza vibaya sana. Kama unakumbuka mpaka Gamondi anaondoshwa, anakuja Ramovic na mambo mengine yakaendelea. Lakini mwaka huu pia kumilikuwa na hizo sintofahamu, mpaka Falls ameondolewa na nini. Yote hayo ukikusanya lazima upate kocha ambaye ana uwezo wa kucontrol vyumba vya kubadilishia nguo. Hiki ni kitu ambacho natoa pongezi kwa benchi la ufundi la Dar es Salaam Young Africa, kuanzia meneja wao Harrison Water, lakini kocha wao mkuu na benchi nzima la ufundi, management na kila kitu. Wapi wamewini? Unaweza ukawa na nyota mahiri, hodari, wenye kila kitu, wenye uwezo kukupa kila kitu tena kwa muendelezo. Lakini ukapata kocha bora wa kisasa na anayeendana na hao nyota, lakini akashindwa kucontrol vyumbani vya wachezaji. Yes. Ukishakosea kucontrol vyumbani, umekosea kila kitu. Uwezo wa kuzungumza na mtu sio kila mtu anao. Salome, nilitoa mfano, inawezekana wewe hapo una stats zote za Pacome Zouzoua. Una stats zote labda pengine za Max Nzengeli. Lakini mimi nikaja siku moja tu Pacome alivaa miwani. Nikaja nikamuelezea kwamba Pacome ni mtu wa aina gani akivaa miwani. Na watu wakafuatilia zaidi klipu yangu na maelezo yangu kuliko ya kwako. Kwa wewe una fact, lakini jinsi ya kuzitumia kuteka audience ikuelewe kuhusiana na Pacome ukafeli. Lakini mimi ambaye kwa kuongea tu ujinga lifestyle, yani mtindo wa kimaisha wa Pacome kuchora tattoo na kuvaa miwani, nikachukua hiyo clip yangu ikatembea kuliko ya kwako. Tena mashabiki hao wa Yanga wakaipenda zaidi kuliko ya kwako. Sio kama nimeeleweka. Na kwenye eneo hilo ndio maana wanaona watu wengi huwa wanajiuliza kuna tofauti kubwa sana kati yangu mimi na baadhi ya wachambuzi, si kwa maana mbaya. Vitu tunavyovizungumza ndio hivyo hivyo. Yanga kashinda 1-0, sijui Azam kapigwa 2, Singida kapigwa 2, Simba kapigwa 1. Maneno ni hayo hayo. Watu wote tunayazungumza maneno hayo hayo kwamba Yanga kashinda, Singida kafungwa, Azam kafungwa, Simba kafungwa. Pacome kaperform, Dube sijui ka step up na nini. Maneno ni hayo hayo. Kocha kafanyaje sijui, maneno ni hayo hayo. Lakini je, why Justin Kesi anateka audience katika kujieleza? Amefaulu wapi? Mimi Salome nimesomea mafunzo ya saikolojia. Yani achana na taaluma yangu ya habari, hiyo ikiweke pembeni. Mimi pia ni mwana saikolojia. Naeweza, kazi yangu ni ku read people. Yani mimi Salome nimefundishwa jinsi ya kusoma wewe, fikra zako, mawazo yako, unafikiria nini, unataka. Yani wakati unakuja unaniambia unataka interview, yani mimi tayari nishafanya homework. Kwanza naangalia unapenda nini.
chombo chako cha habari, taarifa zako unapenda kuzitaarifu zipi? Alafu Salome maswali yake huwa anapenda aende kwenye issue gani? Kuna mwingine anataka mifumo ya uwanjani, mwingine anataka labda aina ya jinsi ambavyo wachezaji wanaperform uwanjani, mwingine anataka tu kutafuta story ambazo hazihusiani na uwanjani. Kwa vitu kama hivyo. Kwa mimi kazi yangu ni kufanya homework against opponent au mtu ambaye anakuja kukutana naye kufanya naye interview. Ndio maana mara nyingi huwa na dominate mic. Sio kwa ubaya. Ni kwamba kazi yangu kusoma mtu. Kwa ukija, yani mimi akishaniambia tu bwana Nusuela anakuja, sijui Matole, najua wanataka nini. Kwa hiyo cha kwanza, kwa homework yangu kwanza na kustudy wewe, naangalia audience wako wanapenda nini, alafu mimi najua utakachoniuliza nijibu nini, ili audience yenu nyinyi we Sports Point, Mtanange, Matole na huyo like media nijue wanataka wale nini. Kwa hiko ni cha kwanza ambacho inaonekana benchi la ufundi la Yanga kupitia kocha wao mkuu alifaulu. Hawa ni nyota ambao zaidi ya wachezaji 19 wapo. Waliopungua ni key players, yes. Amepungua Halidi Aucho, Jinja Mahestro. Amepungua Azizi Ki. Amepungua Fiston Kalama Ele miaka 3 nyuma. Lakini ukija ukifuatilia backbone bado haijaguswa sana. Wanawatumia kina nani? Kina Diki. Baka, Baka, Ibra Baka. Wanamtumiaga Mudathiri, Duki Abuya. Dube huyu anayesemwa, lakini tayari Tanzania hii anamfahamu Mudathiri. Kwanza alimuona Azam, wakapishana, wakaja kukutana Yanga. Kwa hapa Pacom na Maxi je, wana miaka 3 Yanga toka 23, 24, 24, 25 na sasa 25 kwenda 26 kwenye eneo la ushambuliaji. Pacom, Maxi, Mudathiri wana zaidi ya miaka 3 sasa. Kwa makocha 5 tofauti. Gamondi, sawa? Ramovic, Hamdi, Falls, and now kocha mpya Mreno, si ndio? Kwa ukiangalia, kwa eneo la ushambuliaji, kiungo cha ushambuliaji cha Yanga kimecheza kwa zaidi ya miaka 3, si ndio? Lakini makocha 5 wamewatumia hao. Mr. Kiku disturb pale. Okay, ngoja nani sasa niongee nao nini? Bana wewe Mudathiri unamjua Dube? Dube kwenye line ya juu, yani acha ile final line, ile line ya pili kutoka kwa kiungo mkabaji, ambayo kama wanashambulia kabla mpira hujafanywa high pressing, mpira wowote ambao utapigwa Dube atakuwa kwenye high line na beki 2 za mwisho. Dube anakuwa threat sana. Waulize Simba 1-1 ambayo alichomoa Chama, ilipigwa counter attack kama hiyo, lakini ilitoka mbali kama unakumbuka. Dube akapiga Walete, sawa? Na Dube mechi hiyo kipindi cha kwanza iko alikosa goli kama hilo fast break ambao ni counter attack kama hilo. Kwa Dube akiwa kwenye highline, mtu wa mwisho amsumbui, either aende kulia, either aende kushoto au apite kati. Akija kushoto na kukumbusha Simba hao aliwachukua kule akapiga auta, mnaikumbuka hiyo? Akakunja Simba aliwafunga kina Manola. Dube huyo. Kwa kumbe Dube akiwa juu hana disturb, lakini wanalitazama goli, akibaki na mabeki 2 na kipa Walete. Basi sawa. Kafanya homework yake, kawakalisha chini watu wakubwa, watu ambao wana experience na michuano hii ya kimataifa, watu ambao wamekuwa na muendelezo mzuri. Walifeli wapi? Walifeli katika eneo la kuonekana wao ni bora. Yani kitu ambacho Yanga walikuwa na disturb watu ni kwamba hivi kweli ndio ile timu bora? Hivi kweli ndio ile, yani hicho tu, lakini wachezaji wapo. Mbona kama sio hawa? Yani wako wapi wale? Yani nini kimetokea? Ndio anguko lao. Yani mashangao tu ndio walikuwa nasumbua Yanga. Lakini sio kwamba wachezaji eti hawana viwango, sio kwamba wachezaji wao wakubwa hawapo. Mimi nakataa. Diara yupo. Baka yupo, Dickson yupo, Mudathiri yupo, Dube yupo, Pacom yupo, Max yupo, kaja Shabalala, beki alikuwa na ubora miaka 8 kwenye ligi yetu mfululizo. Israel future ile pale inaonekana. Duke Abuya no doubt. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa kufanya ni kuongea nao, kuongeza wachezaji wenye kasi kama Ekua jana ameingia kwenye kikosi na vitu kama hivyo. Kocha kwanza amewini kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kocha wa Yanga. Hiyo ndio kujokana na jibu lako lolitaka. Cha pili, wachezaji wa Yanga waliamua kuwa wakubwa. Wachezaji wa Yanga waliamua kuwa wakubwa na kukumbuka kwamba wao ni wakubwa na wapo nyumbani na wapo katika hali ya kutaka kuaminisha kwamba tunatakiwa tuaminishe kwamba bado sisi ni hatari.
Tunatakiwa tuaminishe watu kwamba bado sisi ni hatari, kwa sababu uhatari wetu haujakwisha, ila hatujauonesha. Kocha kufanya tunatakiwa tufanyeje? Tuuoneshe. Ndio maana wachezaji jana wame step up. Inawezekana kupatikana magoli mengi kama tulivyotaraji. Performance ya Dube umeiona au kuiona? Nimeiona. Dube ni mshambuliaji hatari, sio mfungaji hatari. Naomba tuelewane. Kuna hii mara ya mwisho, mara milioni 68, narudia. Vyombo vya habari vya online hasa. Dube ni mshambuliaji hatari. Sio mfungaji hatari. Mshambuliaji hatari, sio mfungaji hatari. Kuna tofauti gani? Thank you. Mfungaji hatari ni yule ambaye anapata nafasi chache laini anazitumia. Dube anaweza akapata nafasi nyingi laini asizitumie, lakini akafunga goli zuri ambalo mfungaji hatari hafungi. Wewe ile goli umelichukuliaje bwana? Kwa mfano tuongelee tu hapo kwanza. Good timing. Right place, right person. Mpira umepigwa ni pinpoint. 3, amejua jinsi gani ya kutumia weakness ya beki. Kamkalia mbele. Ukimgusa penalty na kadi nyekundu. Si ndio Lugano anavyokuwa sheria pale? Yaani ukimgusa penalty, nyekundu, mtu wa mwisho. Kwanza kapita mbele yake. Katokea weak side. Dube ametokea weak side, kaja strong side, kamuiba beki. Cha pili, kasi. Cha tatu, energy. Uwezi, mabeki wale wana push. Umeelewa, contact ya mwili imetumika pale, lakini Dube kagagamaa. Cha nne, kumbuka kulikuwa na kipa bora ambaye alidhaniwa ndio kuwa man of the match. Ile juice. Kamuita weak side, nimekwambia ametokea weak side. Kamuita kipa weak side, kipa kajaa weak side, kapiga kule far post. Prince Mpumelelo Dube, PMD. Class is permanent, form is temporary. Hapo tuje kwa Prince Dube. Dakika 45 za kwanza alipata nafasi nyingi, akashindwa kuzitumia. Za laini ngumu. Pita kwenye peji ya Simba baada ya hizo dakika 45, mashabiki wengi tayari kelele zilikuwa ni nyingi. Dube out, aingizo mwingine, lakini bado kocha alimwamini akamuingiza dakika 45. Ndio alichowini kwenye vyumba vyake vya kubadilisha nguo. Dube akaenda kufanya kweli. Hebu kwanza tuzungumzie hizi nafasi ambazo Dube anakuwa anazipata, lakini anashindwa kuzitumia. Nafasi hii adhimu ameweza kuweka goli, lakini kuna nyakati unapata nafasi unashindwa kuzitumia na magoli yanakosekana na habari inakuwa nyingine. Pale ndio mateso yanayomtesa Dube. Narudia tena kusema sio mfungaji hatari, ila ni mshambuliaji hatari. Kwa kwangu mimi nakubaliana na maneno yako kwamba sometimes itakuja kwa cost pia Yanga, lakini tubaki kujua kwamba kocha homework yake aliifanya vizuri. Ushirikiano wa benchi la ufundi kujenga imani na Dube, kwa sababu waliamini huyu ni big match player, anakupa matokeo kwenye sehemu sahihi, muda mgumu. Yanga mwaka jana walirejea kwenye michuano hii ya klabu bingwa group stage baada ya Dube kuwapa alama moja Lubumbashi, kwa sababu Yanga walikuwa washapoteza michezo miwili, sawa? MC Alger pamoja na Al Hilal ya Mdumani Benjamin Stadium. Kwa walikuwa washapoteza michezo miwili. Wangeenda kupoteza mchezo Lubumbashi, maana yake walikuwa wamepoteza alama 9 za awali. Walipaswa lazima mwishoni washinde michezo 3. Lakini baada ya kupata sare ikawapa nguvu kwamba kumbe Mazembe tunawamudu. Walivyokuja hapa Yanga wali step up na wakashinda ushindi mzuri. Tuko sahihi? Ambao ndo limeenda kutoa goli bora la 24-25 la Clement Mzize. Weka Benzema wa Kitanzania. Dube na Mzize wote ni washambuliaji hatari, sio wafungaji hatari. Ndio maana wanafunga magoli mazuri tu. Nitafutie goli baya la Dube katika maisha yako. Halafu Dube hafungi tu timu, anafunga timu zote bora. Yanga kawapiga magoli mazuri, Simba kawapiga magoli mazuri sana, weka sana. Simba ndo kawafunga sana. Halafu Dube huyu jana kafunga goli bora la wiki. Goli bora la wiki. Bora la wiki.
Dube Prince Mpumelelo ni mshambuliaji hatari mno. Washambuliaji wale duniani yupo Lautaro Martinez, Wayne Rooney, Luis Suarez. Yani hawa wanaweza wasikupe idadi kubwa ya magoli kama kina Tevez. Sawa? Wao wanakupa magoli machache mazuri muhimu. Magoli machache mazuri muhimu. Karim Benzema hana idadi ya kufungaga magoli mengi. Anafunga magoli muhimu mazuri ambayo wanafunga washambuliaji bora, sio wale wafungaji bora. Salome uko na mimi? Pacome amefundishwa mpira wapi? Check. Hebu angalia mtoto wa Kiafrika, Afrika Magharibi amepewa somo la mpira. Check. Wale yeye na Azizi ni exceptional. Zile huwa ni zawadi za Mwenyezi Mungu mnapewa na zinatokeaga mara moja. Siku moja nilikufuru nikasema pengine kuna kipande cha mwili wake pengine kiko kwenye vali ya kujazia upepo mipira au kwenye nyuzi mojawapo ya mipira. He's comfortable. Akipata mpira unaona kabisa jinsi ambavyo anakuambia wewe kama unavyocheza draft au umelala au jinsi ambavyo unaegemea mto. Yani anakudanganya uone kwamba mpira wa miguu ni kitu chepesi. Ulishaona Pacome ana struggle wewe mpirani. Yani siku ana form atakupa matokeo. Hizi man of the match hizi mwaka jana anazo ngapi? Za kutosha. Unataka tumueleze tumdefine Pacome hapa ndani? Pacome ameanza kutoa elimu Afrika. Jamaa anajua mpira. Passing, dribbling, fake, ana turn, ana hesitate, anaenda kulia, anarudi kushoto, ana shoot nje ya box, anaamua mchezo, anapiga niache kidogo kuhusu Pacome Zuzu. Tumalize hapo kwa Young Africans, just in case. Ili kundi lilitajwa kuwa ni kundi la kifo. Bado tunalitaja kuwa ni kundi la kifo? Ni kundi la kifo kwa sababu limekutanisha mabingwa. Al Ahly mwamba, no doubt. FAR Rabat mwamba, no doubt. Lakini vile vile tunafahamu kundi hili linakablia, no doubt. Wote hawa ni wamba. Hapa kuna Morocco, kuna Algeria, si ndio? Kuna Misri, halafu kuna Tanzania. Na hizi klabu zote hizi ni miamba. Ila sasa yani miamba imekutana na mwamba. Miamba imekutana? Yani watafanya lakini ukumbuke una mshambuliaji bora kutoka Zimbabwe. Ana uwezo kufanya chochote muda wowote saa yoyote. Prince Mpumelelo Dube. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hai na kumshuhudia Dube. Unamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hai kumshuhudia Dube. Yanga hawamwezi kumkaba. Kwa sababu walishindwaga, ndio maana wamemchukua. Wakamvuta kwao. If ukitaka umemshindwa mtu uchukue. Ungana naye. Yes. Simba ndo kabisa wasithubutu kutudanganya wanamweza Dube. Hao ndo wasithubutu. Azam alivyoenda tu huku Ngao ya Jamii alichokifanya unakumbuka ile comeback ya 4-1 Kwa tumpe heshima Dube, tumthamini Dube, tumwambie Mwenyezi Mungu asante kuwa na nyota kama yule tunamshuhudia sisi wapenzi wa soka. Alafu tukumbuke tumepewa Pacome. Maneno yataniishia alafu nitapata dhambi. Yes.